narudia sababu yao sulgani watu ya Nyanza kwa maana na kabisa Ruto este wetu mzuri na hata ilikuwa sina kukumbuka vita iko huko ya wa baka lakini hao hawakubwata hiyo na pale Ruto na sila Ruto na mkono yote na pale maneno ya Ruto anaongea hakuna maneno matatizo yote mimi naongeza mimi na patia asante watu ya Nyanza kwa maana mbali Kristo mzuri sana na, kwa wazee na wakina mama tumefurahia jambo ambalo limefanyika katika area ya Kisumu Nyanza yote kwamba walionyesha uaminifu wa rais wetu wa Jamhuri wa Kenya Mheshimiwa His Excellency Dr. William Samoei Ruto walipokea kwa shangwe hata ngao walikuwa na shida zao na watu wa Kipsigis waliamua kitu kimoja na hiyo ndio kitu ya kuonyesha ya kwamba watu wameonyesha ya kuwa wamejua ya kwamba demokrasia ni kitu ya maana katika nchi na kuaminiana na kukaa kwa kitu kimoja inakusaidia nchi tunaambia heko wale wajaluo wa Kisumu wote kwamba waliweza kusimama imara na viongozi sawa kumlaki rais mpendwa William Samoei Ruto kwa yale yote ilifanyika na tunaambia mheshimiwa His Excellency rais wetu kwamba yale yote ulisema jana kuhusu maendeleo ulisema kwamba hakuna yote ambaye iko nchi ina iko equal kwa maendeleo yote katika nchi na sote sisi tukiwa wakaaji wa Nandi tunauliza viongozi wetu ya Nandi kiongozwa na governor kwamba tuimitate ama tukae vile watu wa Nyanza walikaa jana kumpongea rais wetu na hata kila mtu ambaye anataka kutembea kila mahali utembee ukijua bora si ya kupiganisha wananchi wa Kenya ni kuhamasisha na kuunganisha ili nafasi ya miaka tano ya mheshimiwa rais wetu iweze kutekeleza yale alikuwa amepanga yote na sisi sote tunatosheka na hiyo maendeleo ya mheshimiwa rais wetu vilevile sisi tukiwa wakaaji wa hapa Nandi tunauliza viongozi wetu kuanzia MCA mpaka juu mpaka governor kwamba kesho His Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya atakuja area hii kukagua maendeleo na tunarudishia asante sana kwa yale amefanya juzi katika area yetu. Wakati wa Nandi tunafurahia sana tuwe na ile umoja. Ngao ya nchi ni kukaa na umoja na upendo. Tunaielewa kwamba wasipokuwa na wanasiasa wakati kwa tunakomboa kitu wakati rais alikuwa anakomboa kutafuta kiti ya rais kulikuwa kuna usharabati kubwa watu walikuwa kwa chama mbalimbali lakini kwa sasa sisi wote tumekaa kwa serikali moja chini ya uongozi wa rais William Samoei Ruto wito wetu kwa watu wakaaji wote wa Kenya ni kwamba tukae na ile upendo tuwaje maneno ya kusarambatika kisiasa wakati huo kuna siasa iliisha ni zaidi kufanya kazi chini ya uongozi wa rais wetu ili mapikano yote inaendelea hiyo iliisha na tusahau tukae na upendo moja kile Biblia inasema kaeni na ndugu yangu kwa amani na upendo Women leader na ninasimamia pia vijana ningependa kuuliza asubuhi ya leo kwamba tuige mfano wa Deputy President His Excellency Rigathi Gachagua tukue na unity moja kama vile alisema anatafuta Uhuru Kenyatta waongee maana siasa iliisha na kwa sasa tunataka tuungane pamoja na tujenge nchi yetu mimi ningesema kama mkazi wa Nandi kwamba sisi tunaunga hiyo maneno mkono na sisi hatuna vita tunakaribisha wageni wote hata kesho tuko na sherehe tunamkaribisha yeye His Excellency Deputy President aje atusaidie kujenga makanisa wamepewa ruhusa na rais wetu Dr. William Samoei Ruto wafanye kazi yao kwa hivyo karibu ukuje na wageni wengine na uje tujenge nchi yetu pili ningependa kuguzia watu wa Sondu nchi haijengwi na vurugu nyinyi mnachochewa kisiasa mpigane mharibu mali yenu sababu eti muingie kwa siasa muingie kwa government ndio mpate maendeleo rais wetu mpendwa William Samoei Ruto atawapatia maendeleo hata bila nyinyi kuingia kwa siasa kwa government yake kwa hivyo nyinyi msimame pamoja mfanyie development na muunge mkono serikali hivyo tunasema asante sisi kama Nandi County
tumeingia tayari kwa serikali. Kuna wale walikuwa kwa vyama tofauti, lakini kwa sasa tumeingia kwa chama ya UDA. Tuko tayari kuunga rais wetu mkono, tutembee na yeye kisiasa na tufanye kazi. Tunakaribisha Uhuru Kenyatta, kama atakuja tufanye kazi pamoja na tupeleke nchi yetu mbele. Nataka nipongeze William, His Excellency William Samoei Ruto, kwa yale alisema kule Siaya, ambapo alisema hii siasa ni siasa ya chuki, ama siasa ya kusema hii tulikuwa wawili ama tulikuwa wanne. Siasa sisi wote tuingie na tuchenge, katuwaje mambo ya siasa siya olders. Hatutaki hiyo tusikie. Kama vijana sisi ni wafanyabiashara, so tukianza mambo ya siya olders hatutaiti. So tufanye kazi pamoja na tuchenge nchi yetu. Nika ya Uhuru Kenyatta na Vice President yetu, na tumeamua tukaa pamoja na tuende kazi pamoja, na hiyo ndio ni kitu yenye tumesema. Tulifurahiwa mambo jana, mambo ya yale yalifanyika jana kule Kisumu. Hiyo ndio jambo yenye alifanya sisi tuende kwa furaha na tuende kwa nation leo. Maneno yenye alifanyika pale Kisumu, na furaha kwamba president yetu Kisumu Nyanza wote walipokea yeye kwa shangwe, akakuwa na shangwe, na tukaona sasa Kenya imeendelea. Nige Burna Beatrice Koech, gameje kitongana mwajibiga person dwalech matare tukibariyoshege chaga gichocha na kisiasa umete bariyete ago ngal serwali yut asoba bit ka yu ak development so mache tatya ote bi peaceful ago yan pandap tai ni serwali ta ni serwali ta honorable William Samoei Ruto ni bai awe kini ngonge rugati ga shago His Excellency Deputy President amugabwa tutene wa ibwa tule tagiru ta juru kanyata age nalaji nandaka ogo bengalera siasa magi barege asigonyo ogo ni mawaida yetindo agobaru ibanda aftani bai mon